Wagwan, mukaje. Fiti kabisa. Uko sawa? Kabisa. Nimefurahi kuona tena. Nimekuwa kama mwaka hivi. Mwekse once again. Safi kabisa. Mukaje lakini. Sisi tuko fiti kabisa. Yeah, but we are happy to be here. Yes. Kama kawaida. Hey. Hapa ni home. Man, ni home. Umekuwa hapa hivi when we used to have an audience. Yeah. Before Corona, it Rona. Man. Yeah, it was amazing. But anyway, so what have you guys been up to, guys and girls? Mbona umeanza na guys peke yake? No, nimesema hata girls. So nasema nga ladies first. Ladies first. Aye, please, wambo. Eh, hey, wambo. Umekuwa mkifanya mambo gani? Yes, we've been working for a lot of, we are, okay, tumekuwa na a lot of things that tumekuwa tukiwork. All through that time, even though history and Corona everything may come up, but still we are pushing. Right. Yeah. Mkwa mki push bado. Yes. Nasikia kuna some project, amazing project you guys are working on. Tell me a little bit about it. Yeah, yeah, yeah. So, check. So basically, you know, when COVID hit, yes. Of course, vitu zili change. Unajua tulikuwa na come show up, hivi tulikuwa na piga ma show, yeah, concert, you know. Mm-hmm. So, but you see Corona change everything. Yes. And wanasemanga, if you don't change, ama mwenye hazi change, is a fool. Mm. So we had to change also and adapt to the new situations. Mm-hmm. So we had to just sit back and think, what can we do now? Mm. You know, there are no more shows, no more events. Mm-hmm. We can't just sit there. Right. We are creatives. So we decided to come up with, you know, our brand is big. Mm-hmm. So we just decided to capitalize on it. Okay. So to kona merchandise that we've been doing. Nice. To kona my hoods, t-shirts, my longi, flask, water bottles. So we've been doing. What a bottle. Yeah. So we've been doing a lot of merchandising. Yes. And a lot of content tumekuwa tukicreate and just trying to talk to the youth out here. Do you see what are my youth? Mm. And tuna go through the same challenges. Mm. Tuna go through the same effects. You know, political problems, police brutality, unemployment. Yeah. So we came up with a project that we're working on and that we are really, that we are promoting right now. You see, kuna ngoma ya Sia. Naitangwa Sia ama? Sia. No, Sia. Okay, Sia, wacha to maintain. Sawa, wacha to busia. So, hiyo ngoma inaitwa Titanium. Yes. So, you know Titanium, characteristic ya Titanium, turudi kwa rocks and everything. So anyway, hardcore, resilience, sawa sawa. Yes. So no matter what comes at you, come back stronger, that's bounce right. back, that's think right. big, no giving up. That's what's up. That's what we are telling the youth, we are sharing with my youth to change your story, sai. Your future wamekuwa kituambia with the future leaders of tomorrow. Ni sahi. Maze, ni leo, kuendelea hivyo mbele. What's up? Hapo sawa. All right. Oh, kuna ya kuongezea. Niaje mic yangu bongo. I do it. Okay, Willis. Maze, tumekuwa hapa 10 over 10 for almost like 4 years. Yeah, man. Aujai tuti hata keki anniversary, rather. Corona. Una count 3 years. So, last year was a leap year. Umejua sindo tulianza hii show? Kabisa. Alafu hata wezi tutea keki ba. So, hiyo unaniambia kando. Okay. So, okay, Will, the thing is, L'Afrique vile kena mekuambia tukona so many things that you are doing, okay? Mm-hmm. Tukona L'Afrique adventure going on. Ukifollow on our social media handles, utaziona, sawa? Then we have... Na kita kuzi order na nini, hizo merch, malongi, mahudi. Just inbox. Yeah. Slide uko, yes. Order tu peke yake. Yes. Okay. Then, we have dance classes that are going on in schools, yeah? Okay. In primary schools that... Where? In different schools. Okay. Right now we have like Happyland School in Buruburu. Mm-hmm. We have Lakewood School in Utawala. Mm-hmm. And we have amazing kindergarten academy in Feather Estate. Okay. And we have Montgomery School in Feather Estate. So what you are trying to do is, you see, with the new CBC,
At least right now, see. Yes. Sai wana nurture the talents, yeah? Yes. Ani usii hata uko mtaa, mtu yeye anataka ku dance, sawa? But ana ule mtu wa kumshika mkono a dance, ndio? So that's what you are trying to do. Okay. So tunaenda kwa shule, tuna train wana dance with clean songs, eh? Mm. With clean songs. Very important. Na style zile sister lenye mtu yeye atenda fanye mzazi. Aseme mzazi ashindwe. Ashindwe rada. So tutafanya tuafunisha style zile ziko na mana. Sawa. So, that's what we are doing right yes. now. And how much is it like for, let's say, so if you're in a school, only the people in the school can attend, ama pia outsiders wanakuja? Right now, you are concentrating with the schools only, okay. Or the students because of COVID. The yeah? Students, okay. So you only deal with students from 5 years baka 17 years. Ah, okay. Yes. All right. Okay. So noble cause. Yes, yes. Yeah. So mimi ndaongelea kuhusu the industry. So as Le Afrique tunajaribu kuchange industry vizuri. Mm-hmm. Tuna try ku make dancers. Unajua sahi dancers pia. Umeona hata kwa TV dancers wanalia juu ya COVID nini. Mm. So na try ku sisi kama Le Afrique tuinue dance, tuifikishe level yenye outer depend on dance peke yake kwa sababu in Kenya dance is not recognized as a career. Mm-hmm. But so it's that, changing though, pole. Yeah, not at the pace in yet tumependa, but sasa tutataka kuongeza hiyo pace kwa sababu pia unaona advertisement agencies wanatumia vitu kama energies na nini, unafuweke madansa waonyeshe energy, ma b-boy manini, unaona? Sir. Unaona sasa? Vitu vya vitu zingine. Usilalie mlango wasi. Nikusema tu kweli. Unaona? So to grow hiyo industry nini? To change hiyo quality pia kwa sababu hakuna kuweka, nikusema tu reality. Kwa sababu sasa madansa wanaumia, kazi yao imechukuliwa, cause pia madansa pia ni kublemiwa kwa sababu pia hawafanyi research. Kwa sababu mtu ajiita choreographer but ajaenda ku train Kenya anafanya. Anafanya tu moves mbili tatu ashakuwa choreographer. Alafu kila mtu wako hapo moves zote ni zile popular za TikTok hapa tu. Na hizi. Na unataka uitwe kazi. Amwezi itwe kazi. So lazima tutengeneze hiyo industry. Ili ni choreographer sasa. So lazima tutengeneze hiyo industry kuje level yenye tunataka tufike, ndio watu wafike bay because kitambo dance ilikuwa mnalipo bay 250. Yeah. But squeeze manze inakuwa noma. Imekuwa shida. All right, since bado mko around for the entirety of the show, I like mutupatie social media handles and thing so that at least you place out when they want to book proper up your camera. Proper choreographers. Proper. Yeah, proper. Vile umeona. Professional thing. So ukitaka kutufollow. Oh, ni hapa. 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 Yeah. Ukitaka kutufollow on Instagram, La Freak Inc. _ kuna INC La Freak Inc. La Freak INK. Oh, INK. Amu search La Freak Crew Kenya utapata bado. Okay. Facebook La Freak Crew Kenya. Also Twitter La Freak Crew Kenya hata YouTube. Yeah. Hata the tube. All right. Yeah. So, when asante sana kwa kukuja ku shed some light on very important tupeane zetu pia. Topics, eh? Tupeane zetu. Sijui kama atakumbuka kwa wala kwa kubwa watu. Haraka haraka juu sasa tume tuanze na ladies hata tujasikia huyu akiongea. Eh, rather like a sure, eh? Eh. Yeah, I'm your girl Mo. Where? You can find me on Instagram as Maureen Mura. All right, your girl. Okay. So huyu ndo yende hivi sasa. All right. So mimi ni simple. Kenneth_Mbabu. Mbabu. That's what's up. Best of the best. La Freak boy Kenna. Wah! Wewe. Umesahau. Sijasahau. Peter_Swati. Swati. Swati kama kimswati. Swati na. Yeah. Mi yangu tu acha niseme utafollow Wambo DHQ. Pale hivyo kwa Instagram. Wewe mkuwate. Okay, wewe a noble man. Wewe ni champagne. Hey, champagne. But they would have a dance champagne. Oh, eh, man. Eh, I want to dance champagne. So, yes, Yako. Viewers and followers, Facebook, Vini is Khalifa Kevo. Both Instagram, Vini Kevo. Okay.
Haya, mimi naweza ni follow at Charlize_Kama Facebook na Instagram. Na madansa, tupende technique. AKA Mimu. Handsome. Ndio. Technique. All right. Well, asanteni sana. Of course, bado watoka hapo hivyo during the show, so you're going to be seeing more of La Freak Inc. My big up. Yeah, itakuwa to Itel 10 sana. Asante sana. Yeah. Kwa kumwok. Well, I tell you what, beautiful. Yani, kuona yani watu wamegrow hivyo, it's an amazing thing. Lakini, jamani, Jaden! Jaden! Tufungulie, jamani, itakuwa tupo tena sana. Also, well, DJs, you have DJ B in the building as well. Hapo hivyo, and also DJ...